Ali Musa Kombo, Ramadan Chombo Redondo, Rondo Kabiashara cheza Bonifasi Maganga anakataliwa. Deus Kaseke mwekea zawadi mawe kwa Mukoko Tunombe. Yakuba. Nzuri sana kaitika Faisal Salum Abdalla kwa Yakuba. Yakuba! Yakuba! Nawaona ama siwaoni? Ah, Yakuba Soni. Wananchi wanazizima katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi katika mji wa Asali na Maziwa hapa Tabora. Iliwekwa nzuri sana ile kwa Faisal Salum Abdalla. Faitoto akamtengea tena Yakuba, akaenda kumuua tu mlinda mlango James Cleos Zetuba. Alitulia akamwangalia mlinda mlango, wananchi wakiwa naambia.